Bwana Madzayo. Kiongozi wa walio wachache ndani ya Senate. Yeah. Kitu cha kwanza nataka kusema ni kwamba ni jambo la kusikitisha hivi leo kuona kwamba bunge letu limezingirwa na polisi na watu wamevaa magwanda ya vita, ambapo bunge ni mahali ambapo panatakana kuwe sanctity of peace, mahali pa kutengeneza sheria, mahali ambapo panaongoza nchi kama kitengo kimoja katika serikali yetu. Na hivi sasa ni kama tumezungukwa na majeshi ndani ya bunge, ambalo si jambo ambalo linatakana katika kisheria ama katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo mimi nasema tu ya kwamba message yangu mimi nataka kupeleka ni kwa rais. Rais, don't take us that direction. As a president of this country, you're supposed to protect the interest of everyone and not your own personal interest. Therefore, whatever is happening in this country, you should be held responsible for it. It's a very sad day. I've been in this parliament since 2013. I've never witnessed anything like this before. Na nimeishi pia kwa hii nchi kwa miaka mingi. Hatujaona kitu kama hichi. Kuanzia mzee Jomo Kenyatta, hata Daniel Arap Moi mwenyewe ambaye aliongoza nchi kwa miaka 24. Alipinga ndio, lakini hakuna hata siku alileta majeshi yakachukua nchi ama yakachukua town na yeye akiwa kama kiongozi. Kibaki alikuja na Kibaki akawa the best. Manake aliruhusu kila mtu afanye kile alichokuwa nafikiria anaweza kufanya. Uhuru pia, Uhuru Kenyatta, hakuweza kuchukua hatua kama hii. Na hivi sasa tunaona matokeo mabaya sana baada ya kuchukua, kwamba Wakenya wameweza kupoteza maisha yao. Vijana wadogo kabisa ambao wako university, hawana silaha, walichobeba ni simu peke yake. Na wanapigwa na matia gas, wanapigwa na mabomu, wanauawa, wanapigwa na marisasi live bullets, ambazo si jambo la kisawa sawa. Kwa hiyo tunamwambia tu, wewe kama rais, please right now stop it. We have had enough blood. We have enough blood, and please don't add any other blood on your hands. Because all these children and all families, all eyes are on you. Every blood of a Kenyan that drops down, or every life that is lost, even if you are not going to be held responsible now, but God will hold you responsible now. And I'm telling you as a friend, stop it. Kuna ule wito wa Gashagwa kuwa DG wa NIS ajiuzulu. Nasema lipi kusana na hilo? Ni upuzi mtupu. Hiyo ni upuzi mtupu. Kwa sababu sio you don't need to be a rocket scientist to know that this sum 1+1 is 2. Wakenya wenyewe walianza kuongea kitambo sana wakisema ya kwamba hatutaki kuona watu wakiwa hapa. Lakini ukiangalia DG saa hizi anataka, anasema Haji Nuru is to blame. Haji is to blame. Director of Criminal Investigations. Huo ni upuzi mtupu. Utablame Haji namna gani? Kama Wakenya wenyewe wanaongea, na waliongea hata mwezi umeende, hata mwezi tokea kitambo waliongea wakisema kwamba we are going the wrong direction, lakini hawakusikia. Kwa hiyo don't use other people to escape your responsibility. Mheshimiwa, kumekuwa na tetesi kwamba bunge letu limetekwa na idara ya rais, ikizingatiwa kwamba wao walipitisha mswada huo, na hapo jana naibu rais Gashagwa alisema kwamba walishurutishwa kupitisha na ilikuwa ni msukumo wa serikali. Je, bunge letu limetekwa nyara? Ni ukweli kabisa. Hata mimi nashangaa wao walipitisha hiyo bill kwa nguvu, ijapokuwa sisi wengine kama Wakenya wengine tulipinga, na watu wote ndani ya nchi walipinga, watu wa dini walipinga, kila mtu katika nchi alipinga.
hiyo haitaki akili. Lakini utakuja kuona kwamba sisi kama wabunge wengine walinunuliwa, wengine walishurutishwa, wengine wakaambiwa lazima wapige. Wewe hukuletwa hapa na serikali, uliletwa hapa na wananchi. Kwa hiyo lazima uheshimu matakwa ya wananchi. Lakini tuliona kwamba wenzetu wengine walituangusha, wakapiga upande ule wa yes ili kugandamiza wananchi. Na sisi tunasema hilo lilikuwa jambo la upuzi, lilikuwa jambo baya ambalo hawa wabunge walifanya namna hiyo, walifanya makosa. Na kitu cha ajabu ni kwamba baada ya kupitisha, wao tena walionekana ndani State House wakipiga makofi. Unapiga makofi kwa makosa umefanya? Mswada umewachiliwa, umeambiwa haiwezekani. Rais amesema kwamba sasa kama wananchi wamezidi nguvu, hii msaada haiwezi kuendelea. Na kama amesema namna hiyo, wewe unapiga makofi. Na wewe ulipitisha kugandamiza. Sasa amekutia aibu ngapi amekutia? He's thrown them under the bus. He's thrown all members of parliament who voted for this bill under the bus. Na hiyo ni makosa. Hata wale waliopiga namna hiyo wakifika nyumbani watasema nini? Hawana la kusema kwa sababu ni aibu tupu ile walifanya. So there is no escape route to this. All the responsibility lies with the government. Umekuwa hakimu vile vile wakili. Je, ni taratibu ipi inafaa kutumiwa kuondoa mswada? Ule mswada basically hawezi kuondoka hivi sasa. Utaregeshwa bunge, itabidi wakae chini. Kuna vipengele vingi sana ambavyo natakana wafanya kabla ya kuondoa huo mswada. Lazima iende tena kwa speaker. Lazima wajadiliane tena yale maneno waliosema kwamba waondoe hizo sheria ambazo walikuwa wameziweka, hizo vipengele ambavyo walikuwa wameziweka ili kuchukua hizo kodi na kila kitu, lazima ziondoke. Na kuondoka kwake huwezi kuithibitisha, lazima aregeshe tena katika bunge ili waendelee kujadiliana. Kwa mfano na kwa hivi sasa wako likizo na hatuwezi kujua. Mimi sijajua kama National Assembly, bunge la kitaifa, litarudi lini. Lakini sisi bado tuko. Jana walileta mswada kwa kwamba wanataka tuende likizo, na sisi kama wabunge wa Azimio tulipinga. Nasema ya kwamba haiwezekani kwenda, kwa sababu bunge hata wakati wa vita, ikiwa nchi yetu itapigana na nchi nyingine, even when there is war, parliaments all over the world, they don't shut down, they don't run away from their responsibility. We are seeing here the National Assembly is running away from its responsibility. They should stand firm to give directions to the country. Sasa hivi sasa itakuwa namna gani? Tuongozwe na nani? Na ukiona malengo haswa ya kuahirisha vikao ilikuwa nini, ikizingatiwa kwamba hoja hiyo ilitoka kwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate? Katika bunge la Senate, hiyo hoja ilipoletwa ni kwa jambo la kusikitisha sana. Kwa sababu tuliuliza mara nyingi, tulikajiuliza maswali, ni kwa nini tunaahirisha bunge wakati huu ambapo watoto wetu Gen Z wanapoteza maisha yao, wakati ambao sisi tukiendelea kuangalia, tukipiga darubini, tunaona kwamba wakati huu ndio wananchi wanahitaji bunge zaidi ili kupata mwelekeo katika nchi yetu. Lakini vile imetokea ni kwamba bunge la kitaifa limefunga, kama wametoroka their responsibilities. Sasa utaenda nyumbani utaambia wananchi nini? Umetoroka na sisi tulikutuma huko kufanya kazi, nasema tumeahirisha. You can't run away from your responsibilities. Na fidia kwa wale ambao wamepoteza maisha yao na vile vile kupigwa risasi, inapasa kuwa labda kiwango kipi cha hela? Katika kila mtu ambaye amepoteza maisha yake, italazima afanye uchunguzi, wajue ni walipoteza maisha vipi. Lakini tukiangalia tunaona ya kwamba wote waliopoteza maisha yao walipigwa risasi na walikuwa wakifanya maandamano ya amani. Kwa hiyo itabidi sasa wale watakaofikishiwa hizo kesi katika koti, manake lazima jamii na ndugu ya wale ambao walifariki ama waliumia waweze kushtaki serikali.
na hapo quantum of damage ndio itaamuliwa na koti. Mheshimiwa, wapo baadhi ya wanaharakati ambao hadi kufikia sasa hawapatikani. Malaki kwa njia moja au nyingine wametekwa nyara. Ndio. Vile vile naibu rais amezungumza kuhusiana na NIS kwamba imeshindwa na kazi yake na maafisa wake ndio wameteka watu nyara. Unasemaje kuhusu hilo? Kwa vile wale walioshikwa na kutekwa nyara sawa ni kwamba serikali ama wale polisi wako na jukumu la kuenda kutafuta hao watu na kuwapata na kuwarejeshia kwa ndugu zao, na kwa wale ambao wamepotea ama hawawezi kupatikana ama hawatapatikana kabisa, hilo litakuwa ni jukumu la serikali kuangalia vipi ile miili ambayo imepotea na haiwezi kupatikana itapatikana vipi ili jamii zake waweze kupata kuwatoa watu wao, aidha kama wamekufa ama wako hai. Hayo yatakuwa ni matakwa ya serikali. Naam. Yeri, hizo zimekuwa hoja za kiongozi wa walio wachache katika bunge la seneti ambaye pia ni seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, akitoa hoja zake kuhusiana na hotuba ya rais ya jana akisema kwamba mswada huo wa fedha ambao aliuregesha bungeni ameuelekeza kidole cha lawama sasa kwa wabunge wa bunge la taifa, akisema kwamba wakati rais William Ruto anaregesha mswada huo bungeni, bunge la taifa